أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم wapendwa wana mizani popote mlipo. Katika taarifa tulizonazo hii leo tutajielekeza katika kufanyia uchambuzi matokeo ya kusimamishwa vita vya Gaza, ambapo Wafalastini na Waisraeli wanabadilishana mateka kama hatua ya mwanzo katika kuelekea katika kusimamisha vita vilivyodumu kwa muda wa miaka miwili. Katika utekelezaji huo inaonekana maelfu ya Wapalestina wakiwa katika misafara mirefu wameendelea kurejea katika makazi yao walioyakimbia kufuatia mashambulizi ya kikatili ya Wazayuni au kuamriwa kuhama na majeshi ya Israeli, lakini waliporejea wengi wao walikuta maeneo yao yamesalia magofu baada ya makazi yao kuangamizwa kabisa na majeshi ya Kizayuni. Wakati Umoja wa Mataifa ukijiandaa kuongeza misaada muhimu ya kibinadamu inayohitajika, mamia kwa maelfu ya Palestina walionekana kudhoofika kwa njaa ya kutengenezwa, hofu na majonzi ya misiba ya mauaji ya kikatili yaliyolenga kukifuta kabisa kizazi cha Palestina duniani. Wanaolia kwa machozi ya damu ndani ya mioyo yao. Bado kuna mengi ya kujiuliza juu ya uimara na uthabiti wa utekelezaji wa mkataba uliofikiwa kuhusu usimamishaji vita kufuatia mpango wa amani wa Rais Donald Trump wa Marekani wenye vipengele 20 kuhusu amani ya Gaza. Maelfu ya Wafalestina walianza kurejea katika nyumba zao zilizoharibiwa siku ya Jumamosi Oktoba 11, 2025, siku moja tu baada ya usitishaji mapigano kati ya Israeli na harakati ya mukawama ya Kiislamu ya ukombozi wa Palestina Hamas kuanza kutekelezwa. Msururu mkubwa wa watu wameonekana kutembea kwa miguu kuelekea kaskazini, wakipitia barabara za ufukweni kuelekea jiji la Gaza, eneo kubwa zaidi la nchi kavu katika ukanda huo. Mahmoud Basal, msemaji wa shirika la ulinzi la raia wa Gaza, alisema takriban Wafalestina 200,000 walikuwa tayari wamerejea kaskazini mwa Gaza tangu usitishaji mapigano ulipoanza kutekelezwa. Hakuna nyumba iliyosalia, zote zimeharibiwa, alisema, lakini tunafurahi kurudi mahali ambapo nyumba zetu zilikuwepo, hata kama ni juu ya magofu. Hiyo pia ni furaha kubwa. Kwa miaka miwili tumeteseka tukihama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Shirika la ulinzi wa raia wa Gaza lilithibitisha kuwa wanajeshi wa Israeli na magari ya kivita yalikuwa yakiondoka kutoka uwanja wa mapambano katika jiji la Gaza na Khan Yunis. Wizara ya mambo ya ndani inayoendeshwa na Hamas ilisema inatuma vikosi vya usalama katika maeneo ambayo jeshi la Israeli linaondoka. Umoja wa Mataifa umesema watu milioni 1.9 ambao ni sawa na 90% ya wakazi wote wa Gaza kabla ya vita waliokuwa wameyakimbia makazi yao wameanza kurejea katika maeneo yao. Wakati huo Umoja wa Mataifa umepewa idhini na Israeli kuanza kusambaza misaada kwa kiwango kikubwa zaidi kuanzia siku ya Jumapili Oktoba 12, 2025, afisa wa Umoja wa Mataifa alisema kwa sharti ya kutotajwa jina. Misaada huo utajumuisha tani zipatazo 170,000 za vifaa ambavyo tayari vimehifadhiwa katika nchi za jirani za Jordan na Misri. Msaada huo unalenga kukabiliana na utapiamlo mkali na hali ya njaa ambayo imezidi kuwa mbaya zaidi kutokana na vikwazo vya Israeli kuhusu upatikanaji wa misaada wakati wa vita. Watu wa Gaza bado wanahitaji misaada ya kibinadamu kwa kiwango cha juu, alisema Tess Ingram, meneja wa mawasiliano wa shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF, katika mahojiano na shirika la habari, shirika la utangazaji la Ujerumani DW. Licha ya sherehe zilizofanyika Israeli na Gaza kufuatia kuanza kutekelezwa kwa awamu ya kwanza ya mpango wa amani wenye vipengele 20, masuala mengi bado hayajatatuliwa, yakiwemo swala la Hamas kuachana na silaha na mamlaka ya mpito iliyopendekezwa kwa Gaza ambayo ingeongozwa na Trump, huku Tony Blair, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza, akipewa nafasi kubwa. Mpango huu unataka Israeli iendelee kuwepo kijeshi ndani ya maeneo ya Palestina bila kikomo, hasa katika mpaka wake na Israeli. Jeshi la kimataifa litakalojumuisha kwa kiasi kikubwa wanajeshi kutoka nchi za Kiarabu na za Kiislamu litakuwa na jukumu la kuhakikisha usalama wa ndani wa Gaza. Hata hivyo, Hamas ilitoa tamko siku ya Ijumaa jioni
ikikataa kile ilichokiita ulinzi wa kigeni na kuongeza kuwa uongozi wa Gaza ni suala la ndani la Wafalestina wenyewe. Chini ya makubaliano ya usitishaji mapigano, Hamas itakabidhi mateka 48 waliobaki, ambapo 20 kati yao wanadhaniwa kuwa bado hai. Wanatarajia kuachiliwa ndani ya siku chache zijazo. Baada ya kutangazwa makubaliano ya usitishaji vita katika ukanda wa Gaza na kubadilishana mateka kati ya utawala wa Kizayuni na harakati ya mukawama ya Kiislamu Hamas, vyombo vya habari na duru za kisiasa ndani ya utawala wa Kizayuni zimetoa lawama kuhusu namna vilivyomalizika vita kwa kusalia thabiti bila kutetereka mhimili wa harakati ya mukawama ya Palestina Hamas. Vyombo kadhaa vya habari vya utawala wa Kizayuni vimechapisha maandiko yenye mtazamo mbalimbali yanayoonyesha kutoridhishwa na matokeo ya vita dhidi ya ukanda wa Gaza baada ya kufikiwa makubaliano ya usitishaji mapigano ambayo kwa kiasi kikubwa dunia imeakisi kuwa yalikuwa ni mauaji badala ya vita, na vimepinga kuendelea kuwepo mukawama wenye uwezo kama Hamas katika eneo la ukanda wa Gaza. Hilo ni moja kati ya matatizo linaloukabili mkataba uliofikiwa. Yair Levin, naibu waziri mkuu na waziri wa sheria wa utawala wa Kizayuni, ndiye aliyoko katika mstari wa mbele kwa ukosoaji, na ameelezea makubaliano hayo kuwa ni kitu chenye gharama kubwa mno, na akasema kuachilia huru wa Palestina kuna gharama kubwa mno. Sisi tutaendelea kufanya juhudi ili kuhakikisha Hamasi haiwi tena na silaha wala udhibiti wa eneo la Gaza. Katika mjibizo uliotolewa na matamshi ya Levin, jukwaa moja la habari la utawala wa Kizayuni limeandika, hadithi ilianza kwenye kuangamizwa Hamas hadi kupokonywa silaha, lakini kiukweli ni kwamba Hamasi inasalia Gaza. Jukwaa hilo limetumia lugha hiyo ya mafumbo na ya kejeli kutoa mjibizo kwa kauli ya naibu waziri mkuu wa Israel na waziri wa sheria wa utawala wa Kizayuni. Mchambuzi wa masuala ya Kiarabu Tsef Hezekiel, yeye ameelezea katika tathmini yake kwamba Hamasi haijatoweka na wala haijaangamizwa. Kisha kauliza, je, sisi tumeshinda? Je, itabidi itikadi mbaya inayoua ya Hamas si tishio tena kwetu? Akiuliza kwa maana ya kuhoji kwamba ni nini Israeli ilichopata katika mwishilizo wa vita hivi, kwamba je, Israeli imeshinda vita kama ilivyokusudia, Hamasi imetoweka au bado ipo? Kwa upande mwingine, mwandishi wa habari wa magazeti ya Israel Baruchi Yedid, yeye ameelezea kutoridhishwa na kifungu kinachohusu kuachiliwa huru wa Palestina wanaoshikiliwa kwenye magereza ya utawala wa Kizayuni, na akaandika, Hamas itafanikiwa kuyaacha magereza yakiwa matupu wakati kiwango cha muda wake wa kusalia huko Gaza bado hakijajulikana. Aviv Yassarof, mchambuzi wa masuala ya Kiarabu katika gazeti la Yedioth Ahronoth, yeye ameandika kuwa Hamasi imeushinda utawala wa Kizayuni katika ulingo wa siasa na kimataifa, na akaongeza kwa kusema uharibifu na idadi kubwa ya wahanga itazidisha chuki dhidi ya utawala wa Kizayuni, si huko Gaza tu au ukingo wa Maghrib, bali duniani kote. Hamasi inasalia Gaza na imeushinda utawala wa Kizayuni katika uga wa kisiasa na katika diplomasia ya kimataifa, huku chuki dhidi ya utawala wa Kizayuni ikiongezeka si Gaza pekee au katika ukingo wa Maghrib, bali kwa mataifa yote duniani. Chuki dhidi ya Israel imezidi kupita kiasi. Yassarof aidha amesisitiza kuwa unapotembea mji wowote wa Ulaya sasa hivi utakuonyesha hali tofauti za namna utawala wa Kizayuni ulivyoshindwa kisiasa. Mwandishi huyo wa Kizayuni ameashiria mjumuiko ya mikusanyiko ya kuonyesha mshikamano na Gaza inayoshuhudiwa barani Ulaya na Marekani, na kusema anaamini kwamba Hamas imefanikiwa kuhamasisha umma mahala popote duniani. Kwa maelezo yake, baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni limeshindwa. Pichani ni maandamano makubwa ya kuunga mkono Gaza na Palestina dhidi ya Israel yakifanyika nchini Marekani, si mbali sana na ofisi ya rais wa Marekani, White House. Hii ina tafsiri moja tu, ambayo ni kwamba ni viongozi tu wa utawala wa Marekani wanaounga mkono Uzayuni na kwamba wananchi wa Marekani wako pamoja na Palestina. Aviv Yassarof ametahadharisha kwamba tatizo kubwa zaidi ni kushindwa waziwazi serikali ya Israel kubadilisha mwelekeo wa maoni ya umma nchini Marekani, wakiwemo wa Republican kutambuliwa rasmi nchi ya Palestina
na nchi za magharibi ni moja ya mafanikio ya kisiasa iliyoyapata Hamas, ambayo ni matokeo ya kutokuwa na mkakati kwa serikali ya Israel. Misimamo yote hii ilitangazwa mara baada ya duru za Falastini pamoja na vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni ikiwemo channel ya 12 kutangaza mchana wa siku ya Alhamisi Oktoba 9 kuwa usitishaji vita huko Gaza ungeanza kutekelezwa saa 6 mchana kwa saa za Gaza kufuatia makubaliano rasmi yaliyofikiwa katika mazungumzo ya hivi karibuni. Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, alieleza hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa kuwa vita vya Gaza havitosimamishwa wala hakutokuwepo mazungumzo hadi pale toni la damu ya mwanahamas wa mwisho au achiwe mateka wa Israeli au wa Falastini wote pamoja na Hamas waondoke katika ukanda wa Gaza. Lakini kinyume chake, vita imesimama kwa njia ya mazungumzo na huko ni kushindwa. Tafadhali tuangalie ni maeneo gani ambayo Israeli imeshindwa kufikia makusudio yake. Kwanza, Israeli imeshindwa kuwapata mateka wake kwa mtutu wa bunduki licha ya mauaji holela ya miaka miwili, ikiwa ni ishara ya kushindwa kwake. Pili, Israeli ilipoona inashindwa na ni vigumu kuwamaliza Hamas, ikageukia upande wa pili ambao ilikuwa ni kutangaza kuwa vita vitamalizwa kwa Hamas na Wafalestina wote kuondoka katika ukanda wa Gaza. Lakini badala yake, hadi tangazo la kusitisha vita likitolewa, Israel ilifanya mazungumzo na Hamas, na bila shaka Hamas ipo Gaza na itasalia huko kwa kuwa ndio ardhi wa Falastini waliopewa na Mwenyezi Mungu. Tatu, Israeli imefeli na kushindwa kuwaondoa Hamas katika ukanda wa Gaza na Wafalestina kwa ujumla wao kama ilivyodai, na badala yake misafara ya majeshi yaliyoivamia Gaza kutoka Israeli inaonekana kuondoka pamoja na vifaru vyao ili kurejea walikotoka na kuacha wakazi wa Gaza wakiwa salama pamoja na Hamas wenyewe. Namba 4, Israeli ikiwa inapigana na wanamukawama wa Kiislamu Hamas waliofungiwa ndani ya nyumba isiyokuwa na milango wala madirisha, wasioweza kupata msaada wa namna yoyote ile kutoka nje, hata hawana njia ya kukimbia wanapokuwa wamehitaji kukimbia, ili jinaki na kujitapa kumaliza vita katika muda usiopungua wiki 2 hivi. Lakini kinyume chake, vita imemalizika baada ya miaka miwili, jambo ambalo linaashiria kama endapo Hamas wangeweza kupata msaada wa silaha kama ambavyo Israeli imekuwa ikipata misaada yote kwa ajili ya kuipiga Gaza, maana yake ni kwamba Hamas ingeweza kuleta matokeo ambayo dunia ingeshangazwa. Lakini Hamas ilikuwa ni jela, Gaza ni jela ambayo waliwekwa wa Falastini ili waweze kumalizwa, lakini bila kutegemea, na katika hali ambayo ni muujiza. Israeli pamoja na miguvu ilionayo kutoka Marekani, kutoka Ulaya, wameshindwa kuimaliza Hamas. Ipo, lakini vile vile wameondoka na kuacha Hamas kinyume na walivyokuwa wamekusudia. 5, duru za habari za utawala wa Kizayuni wa Israeli zimekiri kwamba vita vya Gaza vimeishia kwa Hamas kupata mafanikio mengi, kiasi kwamba licha ya miaka miwili ya mashambulizi ya kila upande, lakini Wazayuni wameshindwa kuivunja harakati hiyo, kama ambavyo wameshindwa pia kuipokonya silaha kama ilivyokuwa makusudio yao, kwamba Hamas inyang'anywe silaha, Hamas waondoke katika ukanda wa Gaza, Hamas wanyang'anywe utawala katika ukanda wa Gaza. Mbali na tathmini ya mizani, wakati mkataba wa kusitisha mapigano umefikia, vyombo vya habari vya Kizayuni vya Israel vilikiri kuwa jeshi la Israel limeshindwa kufikia malengo yake. Mtandao wa Kizayuni wa 1-24 umekiri kwamba vita vimeisha tena Gaza na Hamas imepata mafanikio mengi. Kurejea wa Falestina kwenye maeneo yao ni hatua ya kwanza ya utekelezaji wa usitishaji mapigano ambao pia uliidhinishwa na baraza la mawaziri la Israel mnamo asubuhi ya siku ya Ijumaa Oktoba 10, 2025. Makubaliano hayo yamefikiwa baada ya siku 4 za mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya Israel na Hamas huko Sharm el-Sheikh nchini Misri, yaliyopatanishwa na Ankara kwa maana ya Uturuki, Cairo na Doha, Qatar, na kusimamiwa na Marekani. Yanajumuisha kuachiliwa huru baadhi ya mateka wa Israel na kubadilishana mateka wa Palestina. Hamas iko mbioni kurejesha udhibiti wake kamili katika maeneo ya ukanda wa Gaza. Levinson ameandika kuwa
Hadi siku ya mwisho ya vita, harakati hiyo ya ukombozi wa Palestina imeweza kudumisha muundo wake wa kitaasisi, uongozi na wa kisiasa, kamandi na kwenye medani ya vita na udhibiti katika ukanda wa Gaza. Mwandishi huyo wa gazeti la Haaretz ameendelea kueleza kwamba hakuna kiongozi yoyote wa Hamas aliyeasi ama kujitoa kwenye harakati hiyo au kuanzisha harakati za upinzani au kusalimu amri au kuvujisha siri au kuwauza mateka kwa pesa zilizokuwa zikitumia na vyombo vya ujasusi vya Israeli na Marekani. Mbali na Chaim Levinson, Avi Yassaroff, mchambuzi wa masuala ya Kiarabu katika gazeti la Yedioth Ahronoth, amesema Hamas imeishinda Israel katika vita na katika ulingo wa kisiasa kimataifa, na kaongeza kwa kusema uharibifu uliofanywa na jeshi la utawala huo na idadi kubwa ya Wafalestina waliouliwa katika vita hivyo, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, vitazidisha tu chuki dhidi ya Israel, si Gaza pekee bali duniani kote. Kwa upande mwingine, Israel bila ubishi wowote imeshinda kwa kuteketeza Wafalestina wa Gaza katika sura ya ukatili kupita kiasi, na aina ya utekelezaji iliyotumiwa na Israel kuwateketeza Wafalestina ni aina ya ukatili wa hali ya juu na wa kinyama. Zana iliyotumia ni kuziweka pembeni sheria zote za kimataifa zinazohusiana na vita. Miongoni mwa shuruti za vita kwa watu wanaoingia vitani, kwa sheria za kidini na kwa sheria za kimataifa, kwanza usiue watoto. Lakini Israeli imeua zaidi ya watoto 20,000. Usiue kina mama, wazee na vikongwe. Usiharibu mashamba. Usiharibu vyanzo vya maji. Usiwaue wanyama bila sababu yoyote. Kuharibu mali kama majengo na kadhalika. Kumshambulia asiyehusika katika mapigano. Na hili Israeli hakuna hata moja kati ya hayo ambapo majeshi ya Israeli yametekeleza. Majeshi ya Israeli yamemuua kila aliye Mpalestina, yamevunja nyumba ya kila aliye Mpalestina, yamevunja miundombinu yote kwa 90%. Hakuna maji, hakuna umeme, hakuna mawasiliano, hakuna dawa, hakuna hospitali, hakuna chakula. Haya yote Israeli imeyafanya ili kupata ushindi wa kuua raia wa Palestina. Basi kwa msingi huo Israel inapata daraja ya juu sana katika dunia kwa kuhesabika kwa inajeshi katili kupata kuwa katili zaidi katika dunia ambalo halina ubinadamu kwa namna yoyote ile iwayo. Wametengeneza utaratibu wa njaa na wanawaita wa Palestina kwamba leo kutakuwa na mgao wa chakula mahala fulani. Wa Palestina kwa njaa walionayo wote wanakusanyika, na baada ya kusanyika watu 2-3 watapewa mifuko ya chakula, na baada ya hapo watakuja wa Israel na mabomu watawapiga na kwa risasi watawaua kwa mamia. Hili wamelifanya na wameweza. Lakini kama Hamas wangeweza kupata silaha, wangepata kupata msaada ili waweze kupambana na Israel, bila shaka kungekuwa na matokeo yaliyo tofauti na hivi sasa. Tunaposema kwamba Israel imeshindwa, si maana yake kwamba Israel haina jeshi, si maana yake kwamba Israel haina silaha, dahasha. Tunasema hivyo kwa sababu yale yaliyosemwa na Netanyahu kuhusu vita itakavyokwisha, kuhusu namna ambavyo Hamas itashindwa katika kipindi kifupi, hakuna hata moja lililotimia. Na hii inaonyesha kwamba mbinu za kivita za Israel hazikutosha kwa Hamas, hata kama Hamas walikuwa wamefungiwa katika chumba ambacho hakina madirisha wala milango. Kwa hivyo katika hayo yanaendelea, tumuombe Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu bado ni mwanzo. Bado ni mwanzo kwa sababu hii ni hatua ya kwanza. Kuna hatua ya pili ya kuwaleta wageni kuja kuitawala Gaza, akiwemo Tony Blair. Wa Palestina hawamuelewi Tony Blair. Kuna kuletwa majeshi ya kigeni kuja kuilinda Gaza, ambapo Hamas hawaelewi, wanaona kuwa ni kuwaletea ukoloni na ni mambo ya ndani ambayo wanastahili wao wenyewe kuamua. Kwa hiyo bado kuna majadiliano ili kuweza kufanikisha moja kwa moja matatizo hili. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie upatikane amani na usalama wa kudumu, na wanao kwenda katika majadiliano haya Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira, awape moyo wa imani,
waweze kuona tabu kuendelea kuwa katika hali kama hii, ili watu waweze kuishi kwa uhuru na kwa amani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo. Allah